you're here up to evening, yeah? You are here up to evening. Si Joy ba daw? Okay, kasi kami naman daw kung daw kalit naman bakit daw kung nabaya ko rin daw kung ba ang iba sila na bay. Oo. Eh, kami daw sa kanto. Sa mga ni Uno Liza? Namba. Namba siyong kita siya na kami daw sa kanto. Oo, kwan ni? Kwan niya mo saan to, Rafiq, yung friends na daw. Oo, saan niya, lakin ni Simo Yanko Haifa ni kasi hapa Tanzania. Oh, sama ni si Tumie. Baso lo sija. Pole sana kaka. Ah, la kini asante kwa swali yako. Kita jichote una tukana. Asante sana. Jambo jambo. Ah, nasema mwakaribishwa wageni. Ah, pa kwetu Zanzibar. Hakuna tena na matata bwana. Oh no problem, tena no problem, tena no problem. Hakuna matata. Butterfly bwana, butterfly. Eti jambo, e jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Ah. Eti wageni, mnakaribishwa Zanzibar yetu. Hakuna matata, karibu ni wageni. Hakuna matata, nchi ya kupendeza. Hakuna matata, jambo, he jambo bwana. Habari gani, nzuri sana. Oh, eti wageni, mnakaribishwa Zanzibar yetu. Hakuna matata, karibu ni wageni. Hakuna matata, nchi ya kupendeza. Hakuna matata.